Heri, sio rahisi kuona Profesa Lonyangapuo anapanda gari ya watu ovyo ovyo. Niseme ama nisiseme? Mimi nimekuwa mkuu wa chuo kikuu, nimekuwa PS, nilifanya kazi chini ya Prime Minister Raila wakati huo, nimekuwa senator mpaka nikawa number one, sasa ni governor, sindio? Mimi nikisimama hapa na niambie nyinyi, barabara ya kwenda mbele imeonekana, kuna makosa? Na musiponisikiza, si rahisi kupata mwingine. Yes, sababu baba ya kaunti ni nani? Ni mimi. So leo mchana kabisa tumepeana kwa mara ya kwanza tangu tuzaliwe as a nation in 1963, watu ya West Pokot wamepeana memorandum yenye iko na adabu na iko na points. I am very serious here. Na to sign of your ofia na mtu yote. 12 points. Points 12 ambayo tumepeana hapa ni ya kuokoa kaunti. Tumenyanyaswa from 1963. Sasa ndio tumeongea, hata nimesign. Ama? Yes. Tunataka vitu yetu sasa, haki yetu ije nyumbani. Na mtu mwenye ametusikiza akiomba kura yake, kuna makosa kupewa? Wengine wanaringa hapa kando ati wapokotu wako mfuko yangu, wako handbag. Na Lonyangapuo ati iko ndani handbag. Kweli iko kweli? Let me tell you for free. Vizuri kuwasikiza, lakini leo umejionea mwenyewe. Na mtu mwenye amekuja mchana mchana kuomba, mwenyewe amejileta na ameomba kwa unyenyekevu, tutamsikiza ama hapana? Tutamsikiza. So tutamba yeye leo ameenda na memorandum, atasoma siku ile anatangaza kirasmi Nairobi, atapanga ile siku atakuja kutembea Kachelipa, atatembea Sikor, amalizie wapi? Hapa, si ndio? Akiomba hiyo kura yote, tukiingia sabox yote hivi vitu tumeassign kina minister, kina yote, hata nasikia hiyo minister anatoka area hii wakati hiyo. So kwa hao yote, wacha baba amalizie, niseme asanteni kwa kuja kwa yote. Peleka ujumbe kila mahali. Haya. Nimepokea ile memorandum kutoka kwa viongozi wa Pokot Magharibi na Mashariki. Iko swala nyeti hapa ndani. Mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya miundo msingi, mambo ya maji, mambo ya mifugo, mambo ya madini, mambo ya viwanda. Zote ziko hapa. Historia vile zilianza mpaka sasa. Kule kwa mkutano tulikuwa na mzee Lorema. Yule mzee Lorema ndiye mbunge wa kwanza wa hapa Pokot. 1963 alichaguliwa na baba yangu Jaramogi Oginga Odinga. Hapa Pokot ilikuwa ni kama kisiwa ya Kanu ndani ya bahari ya Kadu. Sawa? Tumetembea pamoja. Tunajua tumetoka wapi, tuko wapi, tuelekea wapi. Si sawa? Ndio sababu mimi naambia nyinyi ati tuna sababu. Wakanya tuna sababu. Pili, wendana tuna nia. Tatu, tuna uwezo ya kuleta mabadiliko kwa taifa letu. Ama sivyo? Kuna mtu mbaya kwenye taswishwi? Hawa matapeli ni kama upepo. Si ni kama upepo? Watapita. Si watapita? Mimi siku hizi naeneza injili ya U tano. U moja kwanza naitwa utu. Pili undugu. Tatu umoja. Nne usawa. Tano uzalishaji. Na inawezekana.
Nikitaja moja semeni inawezekana. Utu. Inawezekana. Utu. Inawezekana. Undugu. Inawezekana. Undugu. Inawezekana. Umoja. Inawezekana. Umoja. Inawezekana. Usawa. Inawezekana. Usawa. Inawezekana. Uzalishaji. Inawezekana. Uzalishaji. Vijana tibim. Vijana tibim. Kwa mama Ria. Kwa mama Ria. Wazee Tialala. Turkana Tialala. Pokot Tialala. Asanteni sana. Ile rege ilienda likizo. Imeenda half time. Sasa tunasema, let us get together and feel all right.